Icon Radio, your number one entertainment plug. Hello and welcome to your number one entertainment plug, Icon Radio. This is the Sports and Reggae Show, and I'm your host, Innocent Mutiso, alongside Uncle Chims. Hey, how's it going, Uncle Chims? Fresh, kabisa. Misi na mambo niko fiti. Selector Bigo. Yeah, yeah. Wagwan. Filthy, filthy, sana. Apia watu mkontano napatikana wapi? Kwenye mtandao hapo, kwenye Facebook hapo ni Tush Tush Bigo. Kwenye Instagram hapo ni Tush Tush Bigo. Hapo kwa Twitter hapo unanipata kama @tbigo. Alafu kuna fan page hapo ni Selector Bigo. Leo sasa huko mmesikia hapo, Uncle Chims. Eh. Basi watu zako, handle zako. Uncle Chims Instagram. Uncle Chims Twitter. Chris Chimano. Kwenye Facebook. Tuendelee na hizo story na conversations zote hapo. Zangu handle zote. Instagram, Twitter, Facebook @InnocentMutiso. Zangu ni zote mimi. Hiyo jina moja ni brand sasa. Na wiper ni ya kutu enjoy tu kwa hivyo hapo. Alafu wiping wiper. Hiyo ni AKA manzi. AKA hiyo ina lazima hiyo. Alafu pia kuna hapa za studio. At Icon Radio. KE. Pale YouTube. Icon Radio KE. Pale Instagram. Icon Radio KE. Pale Facebook. Na pia tuko na website www.iconradio.co.ke. Ingia pale. Uone vile vitu zinafanywa. Watu wa subscribe pale YouTube. Yeah. Waingie kwa comment section. Apo, watu patie views. Watu waambie ni aje. How's your week? Week imekuwa fiti kabisa. Hakuna mambo mingi. Hakuna mambo mingi. Imekuwa poa, mvua mingi. Kitu moja. Hii mwaka mimi sioni nikaenda ushago. Kwa nini? Last year tukienda ushago juu ya COVID. Mara nyingi ndio kwa tukia chief. Unafukuzwa. Ah, this year nimesema mimi siendi ushago. Na sasa sio rahisi ushago kwenye unaenda ushago aje. Ni watu nyuli pa 50 bob paka hocha. Kitengela ni hocha mzee. Kitengela ni ushago. Guys in Nairobi Metropolitan. Nairobi Metropolitan. What are you trying to say? Sisi ndio watu tunafaa kusema mambo ya kwenda ushago. Yes, yes. Tunapigia shaga huko Nairobi. Wewe umesema tukae. Tukae huko. Mambo imekuwa vipi lakini pande yake kisporti? Yaani imekuwa fit sana. Lakini nilikuwa disappointed tu moja tu. Ballon d'Or. Ballon d'Or. Walipatia Messi. Walifanya ile kitu. Wakapatia Messi. Hey, Messi yako na saba. Anasema Messi, Cristiano Ronaldo, the real goat haizi mfikia. Pia ulikuwa umekaa unangoja results tofauti kwa hiyo kitu. Hey, ladies scandal. Nilikuwa pia FIFA kutoka juu paka kuja chini paka hapa kwa FKF. But Ballon d'Or si ya FIFA. Eh? Ballon d'Or si ya FIFA, si ya French magazine. Eh. Messi ameenda PSG. Benzema ni French. Eh. Na ndo namba 1 na number 2 respectively. Lakini wezi jidanganya ati hakuna mkono ya FIFA. Benzema kushinda kitu yote. Hii mwaka yashinda kitu yote. Ni about to. Na kushinda kesi. Mimi nimekuwa fiti. Mimi sikuwa na disappointment. Kitu ilinibamba. Kuna AFCON inaendelea. Ya amputees. Yeah. Na Kenya tuna representation pale hivyo. Mavijana walienda huko. Yeah. Wakapiga shughuli mzee. Walikuwa wacheze game ya kwanza na Rwanda lakini Rwanda walipull out of the tournament haijulikani kwa nini sio hakutokea. Omicron imefika huko. Yeah. Omicron variant. Yeah. Ndio wako manage kufika tena. So wali pull out Kenya wakacheza na Zanzibar. Okay. Game ya kwanza wakawachapa 5-0. We. Walikuwa wamekasirika. Au ni amputees national team. 5. Wakawapiga 5 of the best. Uh-huh. Tukacheza game ya pili na Angola. Angola wakatufanyia kazi. Yeah. Angola alitupiga 3-0. Uh-huh. Lakini hata tunaelewa kwa sababu hata ukiona highlights za hiyo game walijaribu na unajua Angola ndio world champions kwa hiyo amputees. Ah, world champions. World champions. Basi walijaribu. Kwa hivyo vijana wetu walijaribu sana. Uh-huh. Mambo ilikuwa fiti tukaingia hadi quarter finals. Za AFCON. Uh-huh. Juu sasa tulishinda game 2. This is the first Kenyan team to reach quarter finals ya AFCON. Yeah, yeah, yeah. Hey. Tukaingia quarter finals pale, quarter finals tulipatikana na Ghana wakatuchapa 4-0. Lakini sasa hiyo stage tulifikia nafikiri kuna chances za kumake kwenda ku represent Africa kwa World Cup ya amputees of which tunangojea tusikie. Eh, ni mmoja na one of the officials actually aitwa Polycap na akasema next year wanaenda World Cup. Na I think they need a lot of support. Kweli kabisa. Lazima wapige upato. Kweli kabisa. At least hapa kwa studio
Icon of the day next week, next week. Ningependa sana kwa mtu wa amputee akuja tu tupige gumzo kidogo, atuambie form yao ni gani, kwa sababu si watu wengi sana wanajua that kuna amputee football hapa Kenya. By the way, lengo lenda mpaka AFCON na wamefika quarters, achievement wakafika mpaka quarters. Hakuna timu yote ya Kenya football ishafika quarters of a major tournament, African tournament. By the way, hakuna. Ni kitu special sana na ni standards wameset. Very true. Na considering na zile ile situation tuko in terms of football hapa hivi Kenya, na wamefika mahali wamefikia, tunawapea kudos. Tunawaambia wafanye kazi fiti sana. Football team manze, you are our icons. Icons kabisa. Are you my icons manze? Quarterfinals. That's a huge achievement. Quarterfinals iko tu sawa. Hiyo ni fiti sana. Alafu story nyingine linibamba hapa hivi ni kulikuwa na Senate Committee. Senate Committee walienda Dandora. Wakiongozwa na senator wetu wa Nairobi Sakaja. Walienda kucheki state ya Dandora Stadium. Obito na jume kuna siasa mingi sana kutoka. Hizo ndio baadhi ya zile vitu zilitoa governor wetu kwa kiti. Hizo ndio zilikuwa moja hizo makesi hapo hivyo. So construction ilikuwa imesimamishwa. Na serikali wakiinvestigate vile watu walikuwa nanua vitu kutengeza stadium yenyewe. So Sakaja walivisit hapo hivyo wakacheki. Na hiyo committee yake na team ya senators wakasema by end of 2022 stadium itakuwa ready. Next year. Next year. So. Na kuzungumzia 3 years ago. Hey. So your statement. Hatuwezi doubt ama hatuwezi ongea mingi zaidi hapo, ni kungojea tu 2022 ifike next year. Sasa kama saa hii tuko na stadium ikiwa tayari. Mimi kwanza kuna kitu moja niliona about your stadium. Eh. It is a 350 million project. Yes. Wakaita state of the art stadium. Stadium. Nishatembea huko. Nishatembea huko mara kadhaa nikaangalia. Ni state of the art. Haijaisha bado. Ngoja. So far ina depend na definition yao ya state of the art. Unajua definition ina ile ukweli. Definition ina vary. Tukimuuliza yeye definition yake. Legit na definition original. Anaweza justify statement yake ukimuuliza. Ndiyo nakwambia ileta noma. Juu walikuwa nasema sijui kulikuwa na hizo steel walifaa watumie sijui nini. Hizo ndio baadhi ya zile vitu zilileta no. Zileta noma. Wakaanza kubai chuma za kawaida na doyle kusha toka ya kubai sijui chuma gani. So argument ilikuwa hizo terraces zikuwa either ni concrete ama ni steel. Steel. Lakini bado kuna bado siasa zingine behind the scenes. Kuna siasa mingi sana hapo. Kuna mageri hapo pia zinapigania ownership yao kiwanja. Lakini geri sifikiri inaweza kuwa inafaa kuwa story na ni kitu inafaa kusumbua. Kwa sababu si ni government ina stamp authority. County government ina stamp authority na wana appoint watu wa kurani hiyo study. Okay. Vizuri bila kuleta siasa. Bila kuleta siasa. Kwa sababu tukiangalia before mambo ya geri ilikuwa inaingia kwa sababu politics ilikuwa involved kwa hiyo shughuli yote. Waweke kanjo hapo. Waweke tu kanjo hapo hivyo. Kanjo na City Stadium. Waweke tu kanjo hapo hivyo. Stadium has been closed for 6 years. Tangu 2015 hakuna game show hapo City Stadium. It was closed for renovation but sasa hii hajaona renovation zote. Hiyo ni story tutaongea siku nyingine kwa sababu hatuelewi. Anyway, the state of stadiums hapa in Kenya is very wanting. Ni noma sana na story for other day. Na ni kitu sad sana. Mm-hmm. Tukiangalia pia kuna story moja tukienda international ilikuwa fiti sana. Mm-hmm. For the first time mchezaji ni promising na anafanya mambo EPL na Champions League. Ali reject moves za kuchezea country tofauti, akaamua kurudi adoptive country, akaamua kurudi mtaani. Okay. Chiloba. Nathaniel Chiloba. Nathaniel Chaloba wa Chelsea. Mhm. Old defender mzuri sana. Defender mzuri sana na anapiga anajua ball. Anapiga kitu. Ali decided to represent Sierra Leone, country ya wazazi wake. Okay. Na akasema atakuja AFCON, akaturn down hiyo chance ya kuchezea England. Wow. Chance ya kwenda World Cup. Hiyo ni statement kubwa sana. And kumbuka pia story ya Zaha. Mm-hmm. Zaha wa Crystal Palace did the same thing. Kweli kabisa. Alikata kurepresent England, unajua alikuwa nyota kubwa sana. Mm-hmm. Alikata kurepresent England, mm-hmm. Akamwacha represent country yake Ivory Coast. Ivory Coast. Tunataka wachezaji kao wakirudi mtaani wanakuwa mamenta kwa ma upcoming youth, alafu unajua pia kikamu kuna ma project definitely ataleta kwa mtaa. Na ni poa sana. Does it improve standard ya soka? In Africa, kwa continent yetu ya Afrika. Actually inafaa hapa Afrika wote kwa sababu wao ndio wameenda ku strengthen hizo makadri zao. Angalia kama Belgium. Top scorer wa Belgium sasa ni Mwafrika, ni Mkongolizi. Mkongolizi mwana muziki. Bolingo Lime na Romelu Lukaku. Ndio hiyo sasa. Na kwa France national team. Angalia Pogba, ni watu wa Guinea. Hao ni watu wa mtaani wote. Brother yake anachezea national team ya Guinea. Yeah. Brother yake mdogo Pogba anachezea
France. Anachezea France. Yani doesn't make sense. I make sense. Hey, yeah. Ile Ghana pia kina au Boateng. Boateng brothers. Moja alichezea Ghana, mwingine kwa Germany. Ni Germany. Doesn't make sense. What about the Africa? Hii team za Africa zitakuwa even much stronger. To improve game. To improve game yetu. Hey. Mm. Another note. Tuje ka break kidogo. Mhm. Sikize reggae. Selecta Bigo tupeleke Jamaica. What a break. What a break. Tukirudi sasa in the first half. But the second half, pia kuna extra time. Ya kuitengia ganji. Ndio hiyo sasa. Yeah, yeah. Take us to Jamaica. Icon Radio. Tumemaliza water break. Karibuni sana to the Sports and Reggae Show. This is Icon Radio. I'm your host, Innocent Mutiso, alongside Uncle Chims hapa. Na pia pale on the ones and twos, we have Selecta Bigo. Yeah, yeah. Wagwan, DJ. Wagwan, wagwan. Niko salama? Niko fiti mba. Nakwambia, manze. Rege umechezesha hapo. Mizizi, mizizi. Mizizi. Deyo, sasa. Misha sema. Nikanda meadredi suni. Uta meadredi. Nii vile kunaendelea. Mini mrefu kushinda nyole zangu, lakini itabidi nizivute. Welcome back, guys. And remember to continue the conversation at Icon Radio KE on Instagram, at Icon Radio KE on Twitter, at Icon Radio KE on Facebook with the hashtag Sports and Reggae Show. Kuisha kabisa, tuendele conversation hapo hivo. Tumemaliza water break. Tumemaliza water break. Niko fiti, niko freshi sasa, nime warm. Mm. Umewarm vizuri. Nime warm sasa, tuendele mechi. Umesafisha koo. Nimesafisha koo. Kumekuwa na, for the past month, kumekuwa na forum. Ya athletes, inaitwa Meet the Athletes Forum. Across the country. 14 regions to be precise. Mali kuna athletes. Hili kunga ni initiative ya athletes Kenya. And director wa youth development, Barnaba Korir. Athletes Kenya. Walitembea 14 regions hapa Kenya, wakikapcha information on athletes flight and report wanajaribu compile on the flight of athletes. Na hii kitu ili come up because of ili situation ili happen kwa Agnes Chirop. And in one of the forums kuna marathona moja kwa Jane Seray alikuwa nasema hii kitu ili happenika kwa Agnes Chirop imekuwa kifanyika kwa watu wengi sana, but hawajakuwa kikam out kushare their flight. Na pia hii kitu happen kwa Agnes, ili happen kwa marehemu Agnes Tirof mwenye aliuawa na bwana yake. Inaonekana kama alikuwa na suffer for a while but she could not share. Then kuna ile siku tu moja ikafika tu siku ya mwisho, na hivyo ndo akaishia, mambo ikafanyika vile ilifanyika. So how do we cap these things going forward? So hapo ndo mali ekewa likaa chini, wakaona one shake consultative forum across the mali kuna influx ya athletes hii Kenya yote. Waende kwa hizo regions zote, wa meet the athletes, sana sana wale upcoming, wajue nini shida gani zao zinahampa growth yao, nini zinawasumbua sana. Na kulikuwa na kitu moja kinaangaziwa sana last year during the lockdown. Shylocks wali take advantage na maconmen wali take advantage of athletes juu walichukua maloans. So wajua ni lockdown na kunga na maloans, kukuwa na sports ilikuwa naendelea, zilifungwa na gava since from March until November. There was no sports going around. So after ilifungwa na ama athletes wajua ndo shamba yao, hapo ndo wanakulia, wanapata riziki yao, wanapata riziki yao hapo hivi. So vile wako wanaweza kupata hii pesa, ilikuwa na bidio naika vitu zao kwa rahani, magari, maelectronics ama keja pia kusurvive. So ujua, wakijua ni nini kuna ina only for a while, maybe some months, then country ifunguliwe. But that is not to be. Country ilifungwa karibu 10 months. Kweli kabisa. Waliumia mbaya sana. Si at least peke yake, pia other sportsmen. Because sports industry iko wide sana hapa Kenya. Na inakulisha watu wengi sana hii Kenya. So unapata vitu zao, mashalikuwa walikuwa wana reprocess vitu zao. Because hao maathletes wako wanaweza kusavisi hizo loans. Hizo loans zao. So hii a consultative forum ilikuwa ya kumbatia vitu hizo vitu zina kumbatia athletes na kukama up na solutions. So walikuwa na compile document kwa hizi nini zote na kuchukua a database ya all the athletes, kwa kuna athletes wengi sana. Ndio maana wengine wanakimbia na kuwa athletes huko Uganda, wanaenda kukimbia nchi zingine. So after compile hiyo document watashare na national government wajue vile wanasaidia athletes. Na mimi naona I think it will go very far and wide kufanya pia hizi sports federations zingine to raise eyebrows kuona ile kitu inaendelea kwa ground na athletes na umetafuta solutions. So pia hao juu ya baada ya kutatata kila mahali, they do something about it. Wataanza kuchangamka. Hiyo commission imekam
at a very right time. Story ya gender based violence hii ndio tunaongelea. Yes. Tuko kwa ile 16 days of activism. Exactly. Inaisha December 10th. Na ni fiti watu waanze kuongelea hizi vitu. Kwa sababu tumekuwa tunaluzi watu wengi sana in sports. Yes. Kwa hizo ma gender based violence. So nafikiri hiyo commission imekaa at the right time. Yeah. Na by hiyo December 10th wanaweza present findings zao kwa sababu itakuwa ni siku kubwa. Na hiyo kwa public. Waweke findings zao in public na tutafute solution. Kwa sababu bila solution na bila guidance, kwa sababu naona kila mtu anahitaji counseling. Yeah, very true. Ama athletes wengi ni watu wa young na wamepata pesa mingi all of a sudden, so na kumake decisions hapo pia saa ingine nakuja na kuwa ni ngumu. So Athletics Kenya wamefanya kitu fiti sana kutake hiyo step yenye sijaona body ingine yote ya sports Kenya imefanya kutake hiyo steps, lakini lazima kuwekwa na mtu wa kwanza, pioneers. So naona ni kama wamefungua hiyo njia. Na kutoka hapo naona itakuwa fiti kabisa, kwa sababu counseling na guidance ndio the most important thing kwa athletes. Yes. As of now. Ah, ndakurudisha nyuma kidogo. Mhm. Tuliongelelea story ya Ballon d'Or. Mhm. Of which, ai, mimi sifikiri ilikuwa ngali fair enough. Mhm. Lionel Messi alipata award yake ya 7, mm-hmm. The 7th. Alipiga 56 games, hiyo ni calendar year. Mhm. 41 goals, mm-hmm. 17 assists, mm-hmm. Akashinda Copa del Rey na akashinda Copa America. Mhm. Copa America ingefaa kuwa after every 4 years, lakini nowadays kila mwaka. Ni kila mwaka. Kasa kama hapa Kenya. Wamejaribu sana. The closest. Eh? Ilikuwa ni Robert Lewandowski. Mhm. 54 games, mm-hmm. 64 goals, mm-hmm. 9 assists. Mm. Akashinda Bundesliga, akashinda Super Cup ya Germany. Ya Germany. Yes, number 3 ilikuwa ni Karim Benzema. Alishinda UEFA Nations League. 58 games, 43 goals and 13 assists. Mm. Number 4 ilikuwa Mohamed Salah. 53 games, 34 goals, 10 assists. Mm. Akashinda kitu yote. Akashinda N'Golo Kante. Ndio alikuwa number 5. Eh. Alishinda UEFA Nations League. Uh-huh. Aya, kulikuwa na number 6 hapo, Cristiano Ronaldo, 60 games, 43 goals, uh-huh. 6 assists, akashinda Coppa Italia. Uh-huh. Na akashinda pia Golden Boot ya huko Italy. Uh-huh. Kulikuwa na Erling Haaland, 46 games, 44 goals, uh-huh. 10 assists, akashinda DFB Pokal. Uh-huh. Alafu kuna Kylian Mbappe, 62 games, 45 goals, uh-huh. 20 assists. Ah, watu walikuwa na nini mingi kuliko wede Messi. Mabao. Kulikuwa mabao mingi sana kuliko Messi. Eh. Alafu kulikuwa na one Jorginho. Mhm. Kutoka Italy. Mhm. Alishinda Champions League. Mhm. Na akashinda Euros. Euro 2020. Na Italy. Na Italy. Mhm. Na ujue alipiga winning penalties in both finals. Mhm. Unaonaje, what's your take on this Ballon d'Or na Messi kushinda? Ballon d'Or mimi kutoka kitambo nimekuwa na icheki kama ni marketing strategy. Yeah, both. Yeah, bodies za football, mm-hmm. na promoters wa Ballon d'Or wenyewe. So ni kama huwa gawa nataka the most marketable player at the moment ndo akuwe top. Whatever ina happen. Lazima. So they thrive in that crisis. Hiyo chaos imekuwa. Hiyo chaos imekuwa hapo. Mm-hmm. Kwa sababu in reality tukisema tu kweli tu, Jorginho alifaa shinde hiki. Alikuwa afaa shinde. Jorginho alifaa shinde hiki tu. Performances zake last season zilikuwa top kabisa. From midfield zilikuwa top kabisa. Mm. Zilikuwa fiti. Wacha hata tusia. Alicheza game kama zote, alikuwa mu influential kwa game. Kwa hizo ma game key. So ikifika point ya voting, hatujui vile au vote. Juu naona alikuwa na 460 points. Lewandowski alikuwa na 580 na Messi alikuwa na 613. So hatuwezi jua vile voting ilikuwa. Kwa sababu siku enda into details. Mimi na vote nilikuwa vipi, lakini mwenye kwa na hesabu. Kwa hesabu za votes. Hapo ndo kuna kitu. Hapo ndio kuna shida. Hapo ndo kuna shida. Mimi I failed to understand. In 2018 after exploits za Luka Modric, mwenye alikuwa winner hiyo 2018. If anything is to go by yeye akishinda, mm-hmm. it was because of exploits at Real Madrid kushinda Champions League, uh-huh. and kufika finali ya World Cup. Ya World Cup. But kama ni goals, nothing to be spoken. Mm. Cristiano Ronaldo yote time alikuwa na the best
Gold Records. Gold Records is one of the best. Alafu Messi akonga na kuja hapa namba. So si shangai kama if 2018 was anything to go by. Then this time ilikonga ni Jorginho ashinde. Alikuwa ashinde tu clear. So haa majamaa. Hapo kuna kitu iliendelea, ile kitu ilifanyika. Mi bado naona tu ni marketing. Na ni sawa tu. Kwa sababu Messi ni an easier sell. It's an easier sell than Jorginho. Worldwide, ni global brand. Anyway, ni sawa, kaende. Tutaona kwa FIFA best. Hiyo ndio ina contradicting kila kitu. Yenye mfanyika hii pande nyingine. Nasikia tu Robert Lewandowski ndo ameshinda. Amechukua hiyo kitu. Moving on. Hii weekend kuna KPL. Football is back in Kenya, man. Kweli kabisa. Fiti kabisa. Na kuna game moto moto. Saturday. Saa 7 game ya kwanza, Nairobi City Stars versus Karumangi Sharks. Itakuwa pale Ruaraka Grounds. So mafans wameshakubalishwa kwa kiwanja, watu wanaweza kutembea waingie game. Watu wanaingia kiwanjani. Watu wanaingia kiwanjani saa hii. Saa 7 bado kuna Bidco United versus AFC Leopards. Hey, timu yako. Hey, ingwe. Kiingwe. Wamerudi kwa stadium. Saa 9 hiyo Saturday. Saa 9 Zoya Sugar versus Kakamega Homeboys. Itakuwa Sudi Stadium huko Pungoma. Pungoma, ingo. Hey, your cousin. Ingo. Saa 9 bado Wazito FC wa a very bad run. Versus Ulinzi Stars. Game tricky sana hiyo. Nyayo Stadium. Madari United versus Talanta. Kasarani Stadium. Kasarani ndio imefunguliwa after FM imedisbandiwa. Kasarani zimefunguliwa. Zimefunguliwa. On Sunday, Posta Rangers versus Gor Mahia, Kasarani Stadium. Saa 7. Tusker FC versus Bandari, Kinoru Stadium saa 9. KCB versus Vihiga Bullets. Utali Grounds. Nimefurahi sana boli imerudi Kenya. Kitu ya muhimu sana. At least kuna action. Kumekuwa na almost a whole month, 3 weeks of inactive football. Sasa warudi wapate riziki yao. Kweli kabisa. And on that note, tumemaliza first half. Tukirudi, our icon of the day. Icon of the day. Second half, mimi nakwambia. Tupige halftime, tupige strategy hapo kiasi. I love to read pige gumzo na icon wetu. Pige gumzo. Haina noma. Icon Radio. Yeah. We're in the second half of the Sports and Reggae Show, and this is Icon Radio. I'm your host, Innocent Mutisu, alongside Uncle Chim Zappa. Napale on the ones and twos is Selector Bigo Wagwan. Mina kuambia, tuko na wa icon of the day here. Ndo huyu amefika mzee. Ndo huyu amefika. In the house. Ay. Tumesha maliza first half of the show. Asa tumeingia kwa second half. Tumepiga hapo break kidogo, half time. Tuka strategize. Tactics. Alafu, guess who walked in? Our icon of the day, mina kuambia. Quicks. Sewa. Nataka uanze kwanza kujulisha watu wewe ni nani, your full names. Umetoka wapi, ingo ni wapi. Utakonjige yu mtaa yote. Tuambio mtaa gani umegrow up. Story yangu nikiaza kupongo saizi itako kama encyclopedia. Tuambie. Kijuju. Unaitwa nani, majina zako zote. Umegrow ya wapi, mtaa gani. Mdini likuinspire ukaingia kwa rugby. Kwa sababu unajua, au kuanzia ukiwa mtu mkubwa. So unaanza ukiwa mdogo. Yes. Very true. Okay, so basically, ya kuwaka Quicks, there my full names. Leo Kisumu. Udhumo. Lakeside. In 76. Then I picked up the game of rugby from one Kisumu Boys High School. Kisumu. Kisumu Boys. Kisumu Boys. Yes. You know about Kisumu Day? Apana. Those are two different. Okay. Yeah. So that's why I picked up the game in 1991. And then around the same time was when Kisumu Rugby Club was being formed here. Okay. So by the time I informed you, the players playing for the school and the club. Because the club have all the numbers. Yeah. Alafu wasiwengi walikomekopa kuumia. Walikomekopa rugby. Sasa me and a few of my friends tulikuwa roju. So tukwa na madash pia, because some of us by the time tulikuwa fitness and radio already this size. Hey, na hapo ndo mali una get even more experience. Exactly. Ukianza kucheza na my teammates wako, yani unapata way you even better, way much better. Exactly. Yeah, so that went on, finished 94, played for Kisumu Reds for about 2 years, then I could join Nairobi, I joined Mwamba. And then I joined Mwamba, then the national team, where I served for 10 years. Okay. Between which years? 97 to 2007. Wow.
And then in between, like in Africa, they have to the Pro South Africa Kawania. Which team? Polokwane. Polokwane, okay. That's my graphic club in Polokwane. 2001. Then I can go to the Mwamba. National team. Our main icon and captain that I was with them in Aimba. The late. Yeah, the late. Let the great rest in peace. Yeah, exactly. Yeah. So, towards the end of my career, and to come back in the development, mm-hmm. started building new things, basically to play again where it didn't exist before. To introduce for rugby, take it to the match, so that everybody can make it become a national sport. You can really fall out of the match, you know, anybody can do it. So, the former Prime Minister, he came quote, time plan. Alisema rugby ni game ya gentlemen played by thugs. Ati ju ni game ni contact sport ni ile. Inataka kuwe kichwa, si game ya masofti. Si game ya masofti. So we started talking to Mashinani, to areas where rugby didn't exist before. Mm-hmm. And as we were chatting with Benja, I invited him to a program. And we did some cleaning, I think we went to Nyeri, okay. Nyeri. Then at then came back to the technical excuse me campo. I love you from Apple to the club because my brother my attackers are coming in the club. So to go we go to the some of our friends to come the team attackers. But then you said any team in UK and I can feel better cut on that. That's how that came up. Sanko James. Like, we have our icon here. I'm a national team for 10 good years, a decade. Unajua ni ngumu sana kupata consistency. Yes, consistency kucheza hata ball tu. I think kuna msichana chezanga ball hapa Kenya for so many years, it was Musa Ucheno peke yake. Au wengine after 5 years, 6 years ndio hiyo wachezi national team hapo party collapse. So you are our icon, manze. And congratulations for that. Tunakuenzi and tunakupenda your story. Haya. Tumefikia pale Machakos. So Machakos go under team. The team is still there up to today. Which we are very happy. Mm-hmm. Nationwide rugby. Then tukona tona ile tu ili wakwaza Machakos that is for field rugby. Ajaye kuna tona yenga. I think muonanga yo team kitchen pale Machakos showground. Yes. Hapo ndo kuna kiwanja rugby. Yes, yes, yes. So tukona yo tona baadaye ikuja ikalipuka ika collapse. Ya popularity yake majambo ya kuwa ina the 2015 ileta shida tunalala kwa njia hiyo. So next year tutairudisha, hakuna noma, tukafanya tena nyingine kichui na mama Ngilu kumbuka then tukaenda coast Malindi tukaprobish rugby tukaanzisha hapo Watamu beach rugby. Wow, okay, tukafanya hiyo tukaanza nyingine East London Rugby Club Tenguru. She's our players what we jump up. Oyo area. Zinge tukafanya Siaya. And size. So then it is a move. So then from there then we started the journey of building Kenya Rugby League away from you. Kabla tufike kwa Kenya Rugby League. Okay, but tuli nyuma kidogo. Tuli nyuma kidogo tu kidogo. Yes, yes. Transition yako ya from high school to Mwamba. Mwamba ni club inacheza professionally kabisa hapa Kenya. Semi pro Kenya Cup, yeah. Yeah, inaitwa Kulabu. Kulabu. Yeah. Okay. Semi pro. Semi pro. Unaweza tupa brief history ya Mwamba kidogo? So Mwamba was formed in 1977 to a court order. Mm-hmm. So up to that time, my club was about in Malawi. So the club is quite good time in Malawi, Nondi, Zipala, Queens. Zibaduni za walami zote. Then around your time, so that was the rules when I was rugby from the 60s. So by then we were 70, as well as adults. So they were going to the club za walami. Za walami. But some go, uko walami, the majority side of the club. Kama oni mdonge. Wano kutile kama safara. So ndio wakashikana wakasama, to form club yetu ni hide kwa ni mamiro wo. Wote. So ndio wakafom Mwamba. So wakachukua jina Mwamba, kwa Mwamba is a big rock in Swahili. So kama hiyo kumishow
Marifau. Yes, yes, yes. Then they applied to the then Kenya Rugby Union, which again, officials are dear or whatever. Or Kazuo registration. Well, you got a competition. So tunasema since your point Mwamba ilikuwa formed up to this point kuna clubs ngapi za rugby hapa Kenya? Wow, I lost count. Excuse me, mingi. I'm about to say in the top flight. In the top flight. Yeah. Cup, I believe there are like 14. Mm-hmm. 14 or 16. Mm-hmm. So far, imekuwa tu ni tournaments tu. Wapi? Hapa Kenya. Because mimi sio kusema Kenya Cup. You know, maanisha ni tournaments. No. Kenya Cup is a league. It's a league. Yeah. Okay. With the 14 teams, the top tier. Yeah, the 15s. The 15s. Yeah. Kuna kina Mwamba, Nondi, Impala, Queens, KCB, Cabras, Nakuru, Ngai Oilers, Nasauna, even Machine. Oh, bado mambo ita julikana fiti. Isha julikana Brazil si asitse fotilia. So iko na division zingapi? Tatu. Kwanzia division 1. Federal Cup, Nationwide and Championship. Okay, awesome. Sasa since yo court order. Yo court order ilifanya registration sasa ya locals ikakuwa rahisi. Yeah, but then also it took a while because Mwamba was not the first indigenous club we formed when you know. And then Badayo, of course, Machine had been formed slightly earlier. The woman is 77. You in the 70s after Chapanata independence. Over 10 years. Sometimes life is like that. Then they started forming other universities like Nigatron, Black Blood Kingdom came up. And then Nakuru, I think, was considered in 1986, Nakuru Bekanza, Yoyimo. So, 77, Mwamba Nairobi, 86, Nakuru, 91. So, you guys have spread all over. Yeah. You guys have spread all over. Baka Teresa, at a point, Kakamega, Western Bulls, Kakamega. Yeah, Western Bulls, Kakamega. Imefika everywhere. Imefika everywhere. So, process ya registration, kama mimi sasa niko pale mashinani nataka ku form club ya rugby, kupata ya accreditation, process ni gani? You go through the federation. Federation hapa Kenya inaitwaje? Ya Union Number League. Kwa wasikizaji wasikie. Kuna rugby mbili. Kuna kina rugby union, kwenye tulikuwa before, alafu na hii tulikuwa ya kina rugby league. So what's the difference nini? So sasa ndo tunakufikia hapo sasa tujue. Sasa hapo sasa the difference between rugby league and rugby union, right? Am I right? Right. Kitu ya kwanza niliona kwa mtandao niki research about rugby. Vile rugby ilikuwa formed. Ati uko tu England wao wacheza ball, football. Mzee akachukua tu ball na mkono akatoka nao mbio. Akafunga. Ati ndo rugby. Ni kweli ndo rugby ilikuwa formed? Wao wakasema ala. Kume inaweza. Ndio kama kwa formal rules. Akaza kama rules na kuganisha kiwanja. Okay. So tunataka wasikilizaji pia huko nje wasikie wenye wajui the difference between rugby league na rugby union. So the difference is basically the rules. The rules. Yeah, that's slightly different. Rugby union is 50 na side, rugby league 30 na side. Union kuna rugs na malls liga ina so league is faster. You know the line out like it okay nje na rusha wa sana kuruka wa naishika liga kuna so liga kama when ni ile timu nyingine kutoa ball nje ball yangu mimi naanza anga tu mnaanzia ngatu anza tu hapo na kara kaende so league ni kaende all the time so it's faster to more actual. I have the mingi kama union. So that's why I saw somewhere written that rugby league is more entertaining and people are falling in love with that. Exactly. Because they have stoppages more, mingi, they story my tackles. So you see, kila team una five chances with the ball. Like kwanza, una start, baby. But the fifth one of your team, you have to find anything. You can inachukua ball. Inachukua ball. Lapia onanza. Na points? Points ni slightly different because union hiyo tasisi ni mbona kuna disparity kubwa sana ati akuna
Like ile ya penalty. The difference is the league is 2 points, you only 3 points. Okay, na drop ball. Drop ball, the same thing. Sini 5 and 1. Okay. 5 in try. Oh, five, oh try. Na union ukitaka try at least 6. Six. Na kwa hiyo sababu yote 7th inaingilia wapi? Okay. So 7th. Well, so that 7th is on tazo okay. Zote mbili pande zote mbili. Yeah. All you need is 7 players on the pitch playing different rules, that's it. Dimba ni dimba. But rules ni same. Tofauti. Rules are tofauti than from 15s and 13s. Same rhythm on the 7th. So on the same thing, we're going to say 7th year union and 7th year league. Okay. Oh, yes, so I get you. It's not flying, but okay. The experience yako gani ndio tough. Jina kaumesha ruka pande zote. Pande zote mbili. Na hiyo experience umekuwa nayo miaka mingi. Both of them are great games. Mm-hmm. And they can coexist easily. Mm-hmm. The players can play both. Mm-hmm. Yeah, they're all the same. Mm-hmm. Yeah. So moja si tough ati in terms of fitness kwa sababu ya speed. Ah, pana. Hizo tu ni hizo project za wasi wa sana. Anaweza kuwa naongea kama professional ati project za wasi wa sana. Jamaa fikie pale ni kuhema mbaya. Hebu niambie, who's the best ever rugby player ushaicha za na yeye? I can't, I've been around for too long, I can't, I've seen so many. You've seen so many, yeah. But who stands out? No, that's somebody a very narrow way of analyzing sports history. Because, you know, all players play at different times in different generations. Mm-hmm. The circumstances are different. Sometimes players may shine because they will have their season. Teams, Zingida is going to make out there. A lot of people played at another time. We are over 50. Lakini hapo na like I give the example fulani kama ya Futa in Kenya. Mm-hmm. There's a great defender called Apollo Bota. Apollo Bota. Who played in the 80s. Mm-hmm. 1980s. Mm-hmm. He was a great defender for Reunion. Mm-hmm. Yes. He played for Hamza's very few games. Very few logos on and then a lot of football historians working out and say, but he was a great fullback. But akwa mkubwa. Not even that. Yeah. He also played at a time when there were that defense and everything was crowded by Bobby Ogola, Lino Papa, Miki Weche. Exactly. Yes. Yeah. So defense and everything Montero. Yeah. So ilikuwa na Montero wengi. Yeah, Montero wengi. So pia Montero kisa alikuwa alikuwa kwa club dogo. So but he was a great defender for Kenya. Mm. And only very few football players wanajua. So again, same thing in rugby and in any sport. That it prepares you to work with the greatest player of all time. Of all time. Like what hard. Yes, you'll have a few players starting at the time with Aisha. Since the world at the time of the time. Okay, like in football, it's not one of our best exports. Mm-hmm. Like Mimi, for me, in my view, the top three best exports as I say, my name, McDonald Mariga, akiwa Inter Milan, alishinda mm-hmm. Champions League. Mm-hmm. Kuna Dennis Oliech pia, mm-hmm. and Victor Wanyama. Mimi, to me, those are our best exports. Well, from your best exports. When you're talking, Akelio kena kucheza maju. Again, which you're going to come to the same nini? The same theory. The same hole. Yeah, we're about that. Those guys played at a different time. Because we were on TV, we could take their video clips to my clubs, or they can nini. Mm. Those great players came from the 60s or 70s, who would have been performed much, much better than them. Much better. Mm. Internationally. Mm-hmm. Yes. But exposure is poor. Exposure. So different generations are exposed to different times. Eh? Mm-hmm. Bill Gates angezaliwa 1900 angekuwa Bill Gates. True. Constantine alizaliwa, but computers were maybe. Zimefika. I like you. Ama hii time ingine kwa sababu ya professionalism, alafu investment kwa sport. Kwa sababu nakuta kama mse kama Pele, watu watakuambia watambui Pele kwa sababu walitiza ball na semi-professionals. Kulikuwa na offside. Kulikuwa na offside, sijui, kulikuwa na farmers. Alafu kiangalia mse kama Messi. Saizi,
in a lot imekuwa invested kumcheki psychologically nini. So defender anaingia kwa kiwanja anakujua inside outside paka nini inaweza kutrigger kutoka kwa game. Mm-hmm. So ndio wasana sema ndio yeye ku maintain hiyo level nakuta naitwa the years. Best of all time. Mm-hmm. Kwa sababu a lot is against you. Mm-hmm. Na bado na unacheza ile level iko na exposure yeah. Hiyo pressure ya media yeah. Social media yeah. Chapa umepewa. So nafikiria kusema the best of all time ni more of off the pitch than in the pitch kwa sababu ya pressure. Do I just you need a shout out? Ni biz. Ni biz. Messi is still a sellable more than Jorginho kwa hii Ballon d'Or imechezwa juu ile. Yeah. Marketing. But I like your analogy vizuri sana. Au na your stories via rankings because you played through generations kadha. Yeah. Na kila generation ilikuwa ngana masters wao exactly. Na kuna wale walipata exposure wengine wakupata exactly. I like that analogy yeah. Na inaweza explain vitu mingi sana pia kwa football ikakuwa kitu kama hiyo yeah. I think inaweza kuwa ni fit sana inaweza kuwa ni fit sana kwa sababu hata hapa Kenya ukiangalia in terms of midfield kuna watu ambao walikuwa deadly sana hata kuliko wanyama hii generation tu yake but hawakupata chance ya kwenda exactly. Ya kwenda majulai yeah. Nilikuwa kwa East Africa Cup under 20 tulikuwa Tanzania mm-hmm. And kwa hiyo team I was the top scorer, I was the MVP of that tournament right. But tukirudi Kenya wanyama mimi kwa madhara yote wanyama alikuwa nga FC Leopards mm-hmm. Tukapata the same scout uh-huh. One scout mmoja akapeleka wanyama maju mm-hmm. Mimi timu yangu kakata kunipeleka mm-hmm. And mimi ndo nilikuwa MVP hiyo tournament right, I was right. The top scorer yeah. So na hiyo opportunity yeye alipata opportunity yeah, mimi sikupata mimi exactly. I played all my football here in Kenya yeah. So hiyo analogy yako I think it's umenifungua macho zangu by the way right. And that's a very good thing perspective you know? Tofauti ya exactly. ya kuangalia vitu yeah. Exactly. Mm-hmm. Yeah. So with that tungeenda yule kwa ngani introduction yako pekee sawa okay. I want us to go for a break sawa tuingie Jamaica kidogo si unapenda reggae selecta big nataka tuende Jamaica kidogo selecta big hapa amekuchangamisha mbaya sana tukirudi to delve in with okay. more details sawa. About your life and you're new our icon of the day. So guys, get the conversation going at Icon Radio KE, on Instagram at Icon Radio KE, on Facebook at Icon Radio KE, on Twitter. Na mimi nakwambia the hashtag is Sports and Reggae Show. Stay tuned. Icon Radio. Quicks. Sema. Menje reggae. Peleka Jamaica kidogo. Yes. Eh? Yep. Uko viti? Uko viti. This is the second part of the show, second part of the second half. Of the second half. Yes. Tulikuwa tumeenda kuangalia tactics. Tactics ndio hiyo sasa. Za rugby tuzijue. Yes, za rugby tuzijue. My pointers iko aje na aje, eh? Iko aje na aje. Quicks. Uh-huh. Nataka utuambie transition yako. Right. From your playing career to integrating into the society. Kwa sababu tumeona sportsmen here in Kenya wengi sana. Wana struggle sana hiyo transition. Right. Wengi wao wanabaki na hiyo fame yao but they have nothing on the table. Mm-hmm. And most of it sana sana kumanage literacy. Mm-hmm. I have seen it with my own eyes. Right. So many football stars, so many athletes wameshindwa ku from their playing career when they were active and they were getting money to going back to them. Yani pesa mfereji imefungwa. Right. What next? Hakuna ga plan B. Wali transition aje. And how was it? Do you have any challenges and all that? No. You see, for us, when we started playing, the plan was already there in place of developing a career okay. in terms of learning another trade or another career apart from that. And I don't get what I tell them, but we got to work at the same time. Uh-huh. I got it full time. Uh-huh. So that helped us. So we quit from playing, like we just continue your career. Watu wakusikie kwa sababu hiyo point yako right. muhimu sana watu lazima wasikie vizuri sana yeah so the thing is from early on ukianza career yako inafaa uone ku invest kwa yes. kwa masomo pia na trade in the career so that tutazile una retire you see the transition smoothly yes, yes, yeah yes, but yes. unfortunately this is stuff that we knew out for a lot of bowlers. I don't know why there's been so many cases when you are learned yes, from sir. The rest with others before them, you know. Mm-hmm. And it's a sad stuff, sad affair, which can be sorted out.
like already we are developing the Kenya Sports Pension Fund, okay, which we started last year, and the process ongoing is going to be managed by ICA Lion Insurance Pension Scheme. So I'm under the decision Retirement Benefit Authority, which is the Benefit Authority, and then it will be for, it's not Kenya Sports Pension Fund, but it's open to everybody, so the contribution will be about Sultano per month, but that young guys also per week. Per week. And the idea is it has a idea of players willing to go here, that athletic, boxing, football, and become the NGA and year for that. So contribute, but we are sitting to see how we can amend the law in Parliament, because the president has some retirement benefits you need. Many special funds, many access your funds to 50-50. But you see, first players, they go like two lifetimes. So now you're playing career, you can land. You need to take a bit of it, and after now, you are. You need to be sana, ni 40 years. You need to be a sana, kabisa. No, any professional. You need to be a discipline, nini. But sana, sana, ina kunga 35. Kisha, kwa za 30, watu wanaza, ah, usha zeka. Huko wanga hiyo sana sana kwa ball by the year. Baka makocho wanaza shanga mchezaji. Na huko Europe, kiangalia, mzee afika baka 44. Sa Ibrahimu vichako 40 years. Yeah, Cristiano na bado na bado ako peak and still playing at the highest level. Exactly. So that's the plan, and we launch end of February. Yeah. And then kila mtu ingesa one time for all years na wasafiri tayo na safari. It will help kidogo ku stem, but all the still people lazima waje shughuli nyingine apart from sports. You know, you need to learn they've been also, you know, also, it's unfortunate, but that's how the society is. There's many success stories of former footballers or sports players who transition to other careers. They are more than the sad ones. The sad ones. Yeah, the sad ones. And now the sad ones is because we're also Moye, you know, we need to sell more than success. That's success. Yeah, there are many transitions. Sirengo, Siri, Bako Kenya Power, Siri, Sirengo, Kenya Power. Exactly, there's many more transitions. Many. There are much more than, is it my research was transkid? Lakini vile media ndio napenda na mshene. Sad news. Sensational stories. Hizo ndio zina sell. Hizo ndio zinauza. Sadly. I know, but life is not about kukinda peke yako. Exactly. You're very true. No profit. Yeah. I mean, it's not about profit all the time. So we need to sort out our ethics peer as media. Yeah. Lakini sasa tukirudi hapo mahali ya transition ya rugby na football. Ni nini watu wa rugby wanafanya right? Kwa sababu atizisiangi alafu pia tukiangalia pande ya corruption. Rugby iko well managed. Watu wanapata chapa zao. Rugby union na rugby league sponsors wako hapo. Wachezaji wa rugby wana yani ni process ni seamless. Sio kama hizi sports zingine mnafanya right yenye pande nyingine wafanye. Basics leadership. Okay. If you look at, for example, the last election in football in Kenya, the guy who's there, Alikuwa Awali, for 4 years. Yeah. Really? So after 4 years, was there a scorecard of the things that Ali achieved? On what basis did he be elected back? Kweli kabisa. Hizo ndio swali ya zikoulizwa. So, sasa lazima watu wanasema Nick Mwenda, Nick Mwenda, nisema boy, wacha Nick Mwenda. Tafuta hiyo lista delegates and how they voted. Yes. Those are the guys to blame. Those are the guys to blame. Those are the guys who can't vote for him twice. Hebu nikuulize swali. In rugby, who votes for delegates? The clubs. The same thing. The chairman in clubs. So yeah. It's also a delegate system. It's a delegate system. So, nini. So, once you choose leaders who are not visionary, inspirational, or are not ready to work hard to serve the game. It just everything else collapses. But actually, that even includes the welfare of the players and everything and all that. Because they'll never even think about that. You know. Yeah. So that is the difference. That's why writers with these challenges, but at least they always choose competent leadership at the top. Yeah, if you are a competent leader at the top, everything else is there a welfare that caters that advocates for rugby players? No, not really. There's none. It's just that it's informal, but it just works.
they look for opportunities. Yeah, they look for opportunities for each other. Uh-huh. Msaki wa works flani, amesikia mfunga biashara flani na supply kitu kama hii anafungulia mlango. Oh. Because there are many professionals, kuna rugby, former rugby players, professionals wa kwa some of these companies and institutions exactly. That they open doors yeah, for. Yeah, they carry, they lift everybody down all the time. Brotherhood, brotherhood ya rugby naona bond yao ni strong. Bond is very strong. Amuachani. All the time, all the time. Wow. Yeah. So kitu naweza advice ni to watu wa football waangalie leadership yao sana from yes, the club level. From the club level, because those who need to show the club, but also want to show the national, the federation. When you say maybe kitu moja tofauti with rugby and football, unapata rugby is owned by people. The masses. Mm-hmm. Sijui kama kuna individual people who own rugby clubs. Because that, in football, kuna so many individuals who own football clubs. I don't know kila kitu. Oh, yeah, but then, secretariat ni mtu mmoja. Oh. Community clubs. Hey, community club. In rugby, very few. I think only homeboys. Homeboys na Cabras, I think I don't know that kind of like owned by Cabras are owned by the corporate. Corporate only, but corporates are individuals. Mm-hmm. It's the owner of the companies who own those clubs. The rest are members, like you say, membership clubs. But Futa, by allowing individual people to own clubs for Futa, should be a good thing by then, the first. True. True. For them to make the decision faster. Design it in a commercial plan and customize it, but unfortunately, it's the opposite. It's opposite. Opposite. Yeah. Yeah. There's a co-registered under Societies Act. So my football clubs, it's mingi, apart from the corporate ones. Ichama, tu za kawaida. Ichama. No, all of them have transitioned to the sports act now. As ya bado transition bado zo bado. Football clubs. They don't want to be held accountable for whatever they are doing. Unapana club moja imekuwa na chairman ama CEO ni moja. Ama CEO kitu wakua, akiacha kuwa CEO, imekuwa technical director. ana switch to VT tu hapo hivyo. There's no accountability. Right, right. Kitu kama hiyo. Yeah. So kwa rugby, are they registered as companies? No, they are registered as sports clubs. As sports clubs? Yeah. So what are we confirm in the Sports Act 2013? Yeah, yeah. And that's a very good thing, you know? Yeah. I love kitu nimenotice in terms of watu wanaheshimu sana craft yao hapo. Hawataki kuleta mambo ya corruption hapo hivyo ndani sana. Exactly. Mm. Sasa in terms of your rugby league, tuna expect nini going forward from you guys? Oh, so to my distributism, our clubs may resume. So far, we've got about 8 clubs all over the country. But we now have rugby club in Kisumu, and we've got Kukuru rugby club in Meru, and we've got Tengela. We've got prisons. So that also with the Mamadism Cheesy, you should check it out December 11th for the Simbo League anytime. Sometime up in December or early January. Wow, that's awesome. Yeah. So, League in Arudi Kabisa, full time. Arudi Kabisa, and you're going to South Africa most likely when at the end of March for an international test match. Yeah. So, that is the calendar for next year. And then by the other big one is July next year, we are hosting an international tournament in Samburu. It's at the Wildlife Conservancy, you know, the ones that go. Hey! Katikati ya conservancy hapo, hapo si itashika walabi mbaya. Itashika mbaya sana. Na sasa, nikicheki. Ilo Kalama Wildlife Conservancy hapo kareka. Na hiyo rambi kuna sponsor? Sponsor as in, njua hiyo soli wanibegi sana. Like, is there a name sponsor? For what? League, for the league. For the league? No. Not currently, no. So what wanna defund? We are funding it, yeah, we are funding it. But you do something about it. Yeah, of course. Na akutakuwa na conflict ama season yenye na run differently na hii season nyingine ama zina run pamoja? Depending on how you call me, it's a conflict. Because every year the number of players in the Chule, in thousands, who have played rugby. There's not enough clubs for some of them. Players wako wengi. Wako wengi sana. Lakini vile mimi nimepata hii pande yenu ni more exciting. Na
opportunities na wale kama ni so wachezaji watatoka hii pande nyingine sana wakuje pande nyingine wale wenye tumezoea uzoefu hii pande nyingine na consequences ni gani we are an all all inclusive yeah kisema so all inclusive all opportunity equal opportunity and we are democratic so I'm not restrictions me sana defectors yeah the place defectors who cut our kitchen okay. So in case mse ya defect mse ya defector kuje pandeni consequences zake ni gani both to represent national team ama professionally consequences of defect yani ame defect amekuja ita affect calendar ya pande nyingine ama iko tu sawa iko tu sawa players wako wako wengi mafans wako kibao wako players wako wengi ujaza tu develop it and make it big for them hawa ni maraga mechipanga wamejipanga mbaya wamejipanga hey mtu pressure sana so right now what are you doing right now? Apart from the rugby league is there anything else you're doing on the side? Yeah, I'm involved in many things. We have a startup called Kisumu Breweries Limited, which we are building up for Apollo. It's going to trade in beer and beverages, and we'll try it with rugby in the future next year. We run a sports kit company called Quick Rugby. Yeah, we started the rugby kit, but now we're going to footer, cricket. Yuko na ka sample kamoja hapa. Hebu sasa hii sample. Eh? Indo brand yako. Eh, ndio brand, ndio brand yetu. Yuko na hoods nini zingine? Ah, track suits, all sports apparel. All sports apparel. Yani unaweza kit team. Yeah, we do. Yeah, I got that before nanga ingwe. I think that was in 20 Was it 2012? Ala what do that team? Okay. Yeah, we the kitchen. Kitchen ingwe. Yeah, sponsor we need to sponsor Mumias. Ah, your time was still there. And he was doing very good. Young Kups akiwa coach. Young ko wepukulu. Wepukulu. Last year for the leo ko Mumias, but you were pipi. Tumejua kuchunga ma coach wetu sisi. Sasa mimi nataka tukujua kitu moja. Nini na kudrive as a former rugby player, as a person, what drives you kukua focused in? Basically, in simple words, some of us, we never chase for fame. What we're chasing for is greatness. So greatness is what pushes you to do things like forming in the rugby league and stuff like that. It's causing boom, we penetrate. In fact, it'll be to the continued for registration, because when we applied in 2016, registered like Ataka Sama Kuna Rai, we can already register. I could draw off to a difference. I don't know if you're allowed. So, Kaprodana back in 2019, back as post dispute to the tribunal, they look to award. Four years. Wow. You need commitment. You need commitment. So many people are well versed in rugby. Those are the things that keep us awake at night, keep us alive daytime. Sasa ndugu yako Zileta Himba alikuwa amefanya ameanzisha projects mob. Unaweza kueleza nini kuhusu memory yake na kama mtatemta kuna kitu mtamfanyia? We're still designing and talking and communicating and seeing what we do, but by next year we'll come up with something. Just like you can't fail to back out. So next year, we want to build as a firm. Of course, we're going to have a manager in his name, but we have him every year. That we just have an information also for him. Some of that. There's a lot of things on the table, but as they come up, and what are you doing for the community? Do you give back to the community the experience that you've had? Nini uko nayo? Hiyo sponsor parents zako. Watu gani wame benefit? Watu wengi, we won't go into that now. I stopped even checking and seeing. We just as opportunities come, we'll share with them and stuff like that. Like I told you, we are seeking bigger things. I'm going to create opportunities for everybody. For everyone. The youth man and everything. Going into the future and stuff like that. That is the most difficult thing to do. But it is the right and the best. The impact is massive and helps to improve our society. Like I said,
as Trinity is Kenya to become a world superpower in terms of both human and league. And you're also somewhere. We've already made that fast. We've started already. Nifiti, nifiti. Tukiangalia kama akina nani, Hayange Brothers. Wanapata appointments zenye ni... Yeah, that's good stuff. Exactly. Ni appointments za ukweli. Kubwa kubwa. Unajua ukishaanza kukaa kwa commission kama hizo za Olympics. Yeah. Worldwide, tunasema sasa global. Global, yoke. Exactly. Iyo exposure anapata na iyo experience na ni mtu ana passion yake. Akirudi nyuma, akirudisha nyuma inaweza kuwa fiti sana. Exactly. Mm. That's why you're our icon of the day, bana. Very yeah. Cool. That's why you're our icon, bana. Whatever yeah. You're doing, just keep on doing it. And we wish you all the best, bana. Mimi bamba viva, you know, inspire. Sana, sana. Inspire sana. Na wasikilizaji wetu pia wamekuwa inspired. Hope, hope wamekuwa inspired. Na wametusikiza. Wametusikiza hapa. Kwa hivyo napenda waingie pale kwa YouTube hapo kwa comment section. Comment section. To engage. So, na quick sajaambia wa mafan wetu wanapatikana wapi? Yes, your handles, social media handles. What for? Watu wakitaka ku engage na wewe. Watu wakitaka ku engage na wewe. Sasa mbona unataka kuanza GP rugby? I'm not a social life. Wasa kanjuke na rugby league what I get. Watapata hapo. Yeah, those you see. Develop a good product. Itajikinda. Itajikinda yenyewe. Kama ndio maana unaenda kwa soko na unapanda ya mlima unapiga nduru huko. Nunua moja sare nini. Wasema sasa ai. Our icon of the day. Icon of the day amesema. Amesema hata piga kelele kwa soko. Jina yake mwenyewe ni brand. Unga tu brand vipi kwa rugby league na nuka tu peke yake. Kila mtu. It's raising eyebrows everywhere. Yeah. Nuka tu peke yake. It's a good thing you're doing, Manzi. I wish you all the best in endeavors. Thanks, Sana. And for that, I think we can wrap up the second half through the extra time. Tengeneza watu pesa. Na wasisahau kuturudishia mkono jo. Ndio hiyo sasa. Tuambie, una support team gani ya football? Football. Wapi? Anywhere. Local, international. Wow, I'm very conflicted when it comes to supporting a football club. Why? I'll tell you why. It's a beautiful game, yeah? I agree, but... as a rugby player, you know, in rugby, you put an injury, but in football, you get a dive. On a fake injury. On a fake injury. Sema tu Manchester. Sema tu Manchester. Usianze mambo mingi. That's why, in fact, me when you call game hapo katikati, ikenda kwenda huko, what I don't even watch. Ana roll over. Kwa hivyo hata umeguswa tu kidogo. Tuko Hollywood ama tuko uko wapi? So for me, that one, I can never stand. Which team do you support your rugby? Local and international? Not anymore. When you get into a space where you're building a Kenya rugby league, you want to compete with the teams in the world, you want to compete with Fiji, you want to compete with the USA, you want to compete with the England, South Africa. You can't take sides. Mentally, in a chomoka in your way. And like now, you get a rugby league, you've got 8 clubs. I have to support all 8 of them equally. Because you want them to go to the next level. The next level. Exactly. And then, okay, the next level, they get to quality international players who will then form a national team, who will then form the team. So, for people like me, who can figure space in the Fika, they use the skill and the Langa to say, oh, okay, the club won't come to the Pen Langa. But you shift to other things that are. I want to space a game like that. I do mentorship programs na Safaricom Chapadimba tournament and movement wa vijana wadogo. Ile kitu moja umetuambia hapa kwa studio is that you're not looking for fame, you're looking for greatness. Yeah. True. That is what you like. Yeah. Mm-hmm. So kwa hiyo tunalizia hii, kuna parting shot. Ah no, but thank you very much Icon Radio. Donata Sinengu doi nalia. Ndio hiyo sasa.
Wameza kutafuta masponsor. Wamesikiza hii show. Sawa sawa basi. Thank you very much. Thanks sana. Sawa sawa. All right. Uncle Chips. Nataka tuingie kwa extra time. Tutengenezewe watu pesa. Mimi nakwambia Icon amenipiga inspiration. Inspiration fiti sana. Sasa pesa sasa. Watu wachangamke. Watu wachangamke. Ile tumesema ni ya? Makadara Day ama ni jamhuri? Ya kutoa speech. Independence Day. Tuingie pale tengeneze watu uganji basi mzee. Let's go. Take us to Jamaica. Icon Radio. Uncle Chims. Yes sir. Football is back in Kenya. Kuisha. KPL isha rudi mimi nakwambia. Hey. Na hii weekend kuna magame moto moto kwanza saa 7 on Saturday. Nairobi Stars versus Kariobangi Sharks. Raka Grounds hii timu mbili ziko on form. Although hizo 3 weeks breaks manze. Awelewi nini imefanyika. But I'm glad mjana sasa inaweza pata riziki yao. Unajua football vile unacheza ndio vile unalipa. Ndio vile unalipwa. Hey. Yo game unaonaje? City Stars kichwa. Yeah. Sharks wako chini. Wako chini mbaya sana. Yeah? Sharks wako chini sana. Na sioni wakitoboa. Hiyo game inaona itakuwa draw, lakini high scoring draw inaweza sha 1-1 ama 2-2. Yeah. Eh. Game iko bado hiyo saa 7 lakini iko Thika Stadium, kuna Bidco United versus Kingwe. Hiyo Bidco akitaka tufiti hata wasitoke. Iko Thika. Wasitoke ikwe tu okova. Hiyo game unaonaje? Eh, of course Ingwe wanashinda. Ingwe anashinda? Ingwe anashinda, definite. Thika ni kama home ground kwao. Zile shida ziko na Ingwe saa hii. Hii game inaona vipi? Eh? Bidco kaje. Wako na shida mingi. Kumbusana huko Bidco kufungiwa huko kwao. Very difficult. Wako na shida mingi lakini sidhani Bidco ni moja hizo shida. Hey! Hizi wanaziwai fiti. Sawa, sawa. Hope mmesikia wasikilizaji. Saa 9, Nzoia Sugar versus Kakamega Homeboys. Hii ni tapi. Hii ni tapi. Ingo tapi. Iko Sudi Stadium. Kungoma. Ingo. Eh? Hey, ni game ngumu sana. Unaonaje? Naona draw hapa hivi. Draw? Eh, mimi naona draw hapo hivyo. Hey, itakuwa ni game ngumu sana. Game ngumu sana na yes, inaweza enda draw hivi. Hii naona draw. Inafunga mkono. Timu zote mbili pia si mbaya juu. Ukiangalia Nzoia Sugar, kocha wao ni Bura, anaitwa Ibrahim Shikanda. My former teammate pale Harambee Stars. Ah, safi kabisa. Alafu Bernard Mwalala pale Kakamega Homeboys. Game ngumu sana Sudi, huko Sudi, ni ngumu sana Nzoia kutolewa fungwa. Kisa Kakamega Homeboys. Pia wako on form. Form. Wako form mbaya sana lakini wajua mimi naona draw. Bado saa 9 Wasito FC versus Ulinzi Stars Nyayo Stadium, na stadium ndio ifunguliwa. Finally. Hey. Finally chezewe league. Finally. After 6 good years. Eh, imekuwa miaka mingi. And 2 billion spent. 2 billion. Renovation. Yake mnaonaje yango teams? Wasito Ulinzi. Eh. Game ngumu pia hiyo. Eh, na kulingana na hii break imekuwa hapa hivi. Nafikiri Wazito wamerudi wamejipanga panga. Hawatafungwa lakini game itaisha draw. Kuna mashida shida. Kwanza nimesikia their signature TV station, Madgod TV, kuna vile kama imefold. Na scale fold, kwa hivyo I think mashida za pesa pale, na pia kuna mapotos mingi sana. Na pale ile team haina unity. All. Mimi naona draw. Ulinzi Stars ashinde hiyo game. Unaona draw? Mimi naona draw. Ulinzi Stars. Msikilizaji msikize, Uncle Chims anawadanganya. Wekeleni Ulinzi Stars kichwa. Same time Mathare United FC versus Talanta Kasarani Stadium. Kasarani pia imefunguliwa mwanzo. Kasarani pia imefunguliwa. Kama wanangojea FKF itoke, wafunguzi wafunguzi viwanja zote. Sabotage. Hey. Sabotage. Sabotage. Anyway, story for another day. Mathare United versus Talanta FC, unaona jige? Mathare win. Eh? Mathare win. Unajua Kenyatta nani? Namjua, coach mzuri sana. Mathare wame take time ku reflect ya performance zao zenye vile zimekuwa mbovu. Nafikiri wanashinda hii game. Wasikilizaji, poteni vile mimi nasema, Innocent Mutiso aka Wiping Wiper aka Octopus. Hii game wakea Talanta kichwa. Pole sana Isaac, you my friend. Isaac la kuwa na coach wa Mathare United, my friend, but sioni game kikula Ken Kenyatta. On Sunday, Posta Rangers versus Gor Mahia Kasarani Stadium. What's your take? 1 p.m. Mechi yenyewe itaendelea ama return leg ya Continental iko? Kuna vile za kwa postpone. Kuna vile atujaelewa. Fixture ya kiateka committee. Hizi le fixture ilikuwa before. Kweli kabisa. So hizi game mbili zinaweza postpone hiyo hizi kwa midweek. That is Posta Rangers versus Gor Mahia Kasarani Stadium on zinaweza kwa postpone, and pia Tusker versus Bandari Kinoru Stadium huko Meru. Hizo game mbili zinaweza kwa postpone to midweek because this weekend they have continental football. Kweli kabisa, kweli kabisa. But that same Sunday kuna KCB versus Vihiga Bullets Utalii Grounds. What's your take?
KCB win. KCB win pia mimi. Viga Bullets wako mbaya sana. Ndio, they had 3 weeks of reflecting. But then again, KCB will be too strong for them. Kweli kabisa. Na kwa hayo machache. Kwa hayo machache. First half imeisha. Tuingie halftime. Tupige strategy. Tupige strategy ya second half. Where we have our icon of the day. Kuisha kabisa. And don't forget, tafadhali majama. Ingeni pale kwa mtandao at Icon Radio KE Instagram, at Icon Radio KE Facebook, at Icon Radio KE on Twitter with the hashtag Sports and Reggae Show. Tupige conversation yetu hapo. Tupige conversation yetu hapo majama. Icon Radio. Welcome back, ladies and gentlemen. This is the Extra Time. The show is Sports and Reggae Show, and this is Icon Radio. Ndo ile masaa mzee. Ndo ile masaa nakwambia. Mimi nakwambia majamaa, lakini vitu wanatufanyia sio vitu fiti. Sio vitu fiti kabisa. Rudisha mkono. Watu wataka kurudisha mkono. Hapo comment section. Comment wakuje physical. Wakuje physical. Physical kwa studio. Wakuje hapa Amber House. Amber House, Baricho Road. Baricho Road. Ndio unasema. Wakuje tu ama ama wengine inbox hapo hivyo tutawapea tutawapea namba yetu ya M-Pesa. Adolzit. Tutawapea namba ya M-Pesa. Watu watizika. Kuna mamoto. Moto fit again. Saa 2:30 usiku Saturday. Dortmund versus Bayern. We. You number one and number 2. Dortmund wako number 2, 30 points out of home. Bayern Munich wako number 1 with 31 points. Point moja. The last 5 matches, the Dortmund form yao, 2 wins, 3 losses. Bayern Munich, 4 wins, 1 loss. The last matches wamekuwa nazo, wamecheza a total of 48 matches. Bayern Munich wamecheza 22 wins, 22 times, wamekuwa na 3 draws, and 13 wins for Dortmund. The last 9 matches, Bayern Munich imeshinda 8. Imeshinda 8. Na Dortmund imeshinda moja tu pekee. Na hiyo moja ilikuwa ni cup. Knockout. Dortmund iko na odds ya 3.60. Draw iko na odds ya 4.50. Na Bayern Munich iko na odds ya 1.80. Unaona hiyo? Hii game nikiangalia form ya Bayern. Game ya mwisho wamecheza away ilikuwa 19th, walifungwa na Augsburg. Na wekezaji. Augsburg walikaza. Waliharibu. Walichoma hiyo kitu. So na cheki yao sasa, game ya mwisho walipoteza. Alafu Dortmund game yao mwisho home walishinda Stuttgart 2-1, si ndio? Lakini walikuwa mfungwa na Ajax Champions League. Game ya mwisho home. Sporting Lisbon. Yes. Away from home. Nasema home. Form yao ya home. Oh, form yao ya home. Form yao ya home. Walifungwa na Ajax, alafu ndio wakakuja wakashinda Stuttgart. So mechi yenyewe naona ni game moja itakuwa very tricky. Mimi naweza go for goals. Over 2.5. Na nikae pole pole. Nikae pole pole. Mimi yo game. Hata niambiwe nini? 8 wins out of 9 matches. Bayern kichwa. 1.80. Bayern kichwa. Hivyo ndio umeamua kupoteza wa Kenya. Hakuna kitu kama hiyo. Sasa naona. Results ziko tu hapa. The internet never forgets. Na show yetu ndio iko live. Iko live. Na hii ni Saturday ya kwanza ya December. Ndio hiyo sasa. Hii unatengeneza pesa ya kwenda holiday Christmas. Ya nini? Si ya Christmas. Na hii ushago. Si ya Christmas. Hii jamhuri. Ni jamhuri ama ndio hiyo? Hiyo. Aya, sambili bado. Roma versus Inter Milan. Roma wako namba 5. Na 25 points. Roma ndo wako home by the way. Jua hii timu ya Mourinho. Inter Milan wako na Simone Inzaghi. Wako namba 3 na 34 points. Only 2 points off the leaders Napoli. The last 5 matches AS Roma, 3 wins, 2 losses. Inter Milan, 4 wins, 1 draw. Wamecheza a total of 28 games.
9 wins for AS Roma, 11 draws na 8 wins. Mm. The last 7 matches, kumekuwa na 1 win, that was Inter Milan, na kumekuwa na 6 draws. Eh. We? Aya, do hizi ma odds, 3.60 for AS Roma, 3.60 for a draw, 2.00 for a win for Inter Milan. Yonaji ujim? Igem. Bado tu igem pia minenda safe. Kwa sababu hata ukiangalia hizo draws zimekuwa high scoring draws. Zimekuwa high scoring. Apart from one, moja ilikuwa 2019 ilikuwa ni nil-nil draw. Zingine zote zimekuwa high scoring. Zimekuwa high scoring. Ukiangalia both teams the last 3 matches wamekuwa hawana clean sheet. Na both teams hizo games zimepita 3. Odds zao za kuscore ni 9 out of 10. So na ni games za kuattack mzee. Inzaghi unajua alikuwa striker. So na mimi naweka over 2.5. Hiyo match. Over 2.5. Naweza ingia? Hii game ukiangalia Roma midweek walinyanyuliwa 1-0 na Bologna. Ja Milano nao kafunga Spezia. Two goals to nil. Games zote zilikuwa midweek. Game tricky. Game tricky sana. Unajua Mourinho kuna saa zingine game kubwa anamwanga acha afunge game. Anaamwacha afunge game. Anachoma nyumba. Anachoma hao. Ronaldo form alishindanga treble na Inter Milan a decade ago. Kweli kabisa. Na sasa pale AS Roma amekuwa under pressure sana. After hiyo pressure yake amekuwa nayo akapiga win mbili kwanza kufunga watu macho. Alafu na midweek akafunga Bologna. One goal to nil. So hii game. Ndeke Inter Milan kichwa. Inter Milan kichwa. And I will tell you the reason why. Wacha tukusikize. Inter Milan this season wameduma AC Milan. Wamefunga Napoli league leaders 3-2. Na wakafunga pia Juventus. The only loss imekuwa 1-0 loss to Juventus. Hiyo ni one. Wamepoteza hiyo mechi moja peke yake. Peke yake this season. Na they are the highest scoring team in the Serie A. And for that kichwa. Kichwa. Two odds. Mzee. Haya. Ndio sijakataa kutakuwa na mabao. Sijasema umedanganya viewers kwa hii. Ile umedanganya viewers maybe ni okay, Bayern Munich pia itakuwa na mabao. Lakini hii itabilan kichwa. Haya, our third picture game 10:45 same Saturday. Hiyo hiyo Saturday. Napoli versus Atalanta. Napoli in the last 5 matches 1 win, 2 losses, 2 draws. Ano league leaders ujue. Atalanta 4 wins, 1 draw. Atalanta wako 4th, 31 points. Napoli na hii game iko home. Wali change jina ya home ground yao. Sikuizi inaitwa Armando Diego Maradona Stadium. Yes. In Naples. Napoli wako number 1, 36 points. Atalanta wako 4th with 31 points. Wamecheza a total of 25 matches. 9 wins for Napoli, 11 wins for Atalanta, 5 draws. The last 3 matches, Atalanta meshinda mara mbili na draw moja. Na draw moja. The last 2 matches, Atalanta mepiga Napoli. Hiyo game unaonaje? Hii game bado ndacheza tu safe mimi, game zote za leo ndaingia kwa mabavu. Juu kiangalia both team scoring kwa hii game, zimekuwa 5 out of the last 6 matches GG meingia. Over 2.5 same. Kwele. So ndaendea mabao over 1.5 na tufungie hesabu. Hii game tricky sana. Napoli this season against some of the big teams. Wali draw na Juventus. Wakachapa walishinda Juventus. Waka draw na Jose Mourinho AS Roma. Wakapigwa na Inter Milan 2 weeks ago 3-2. Atalanta have been blowing away teams. By the way. Eh? For me, the last games zao karibu 3 away wameshinda zote. Last weekend walifunga Juventus 1-0. 1-0. Midweek. Wakafunga team ya Venezia 4-0. Hawataki mchezo. Last weekend but one. Walifunga Spezia 5-2. Ili team manze inafunga ma teams. The last draw ilikuwa against Manchester United 2-2. So this team going forward mbaya sana. So, Napoli on the other hand wamepoteza their lead striker, that is Victor Osimhen aliumia. Game hilo walifungwa na Spartak Moscow kwa Russia. That is in the Europa League. So hii game sio ni Napoli. I will go bold here.
odds za Napoli 2.10, draw ni 3.60, Atalanta win 3.20. Mimi nimekuambia naenda goals over 1.5 na nafunga hiyo hesabu. Over 1.5? Eh. Hiyo hata iko na odds ya 1.17. Eh. Ni sawa tu. Utatengenezea watu pesa. Na hiyo si ni pesa? Wekea hata leta kichwa. Eh. Goal and over 2.5. Eh. Hiyo ni combo, combination. Atalanta kichwa. Sawa. Goal and over 2.5. Eh. Aya. Let's go through the future games. Hizo games zote tatu. Dortmund versus Bayern Munich. Wewe ulisema over 2.5. 2.5 mili sa Bayern kichwa. Roma versus Inter Milan. Ulisema aji? Over 2.5. Over 2.5 mili sema Inter Milan kichwa. Napoli versus Atalanta, mili meke Atalanta kichwa. Gigi and over 2.5. Wewe meke over 1.5. Nataka tole short break kidogo. Tukirudi our sure bets. Icon Radio. Sasa tunaingia pale sure bets. Kutengenezea watu pesa. We? Tuanze na multi bets zako? Mimi kwanza nda apologize kwa mafan. Last week kidogo. Kuna bet moja ilichoma bet. Na hiyo nafikiri ilikuwa oversight kidogo. Tukao sema Juventus itakuwa over 1.5 wakafungwa 1-0. Wakafungwa 1-0. Kamoja tu ka uchungu. Walishindwa kufunga jo. Na walikuwa kwao. Na walikuwa kwao jo. Tutarekebisha hii wiki lakini tunaanza na Newcastle win. Wacheza na Burnley wako home. Game 6. Sato. Sasa leo baadaye. So Newcastle kichwa. Na believe ndio itakuwa win. Ni 2.30. Hii ndio itakuwa win yao ya kwanza home. Kwa sababu wamekuwa na pressure mingi sana since takeover. Yes. Wamekuwa wanafinywa sana. Hiyo ndio game ya leo jioni. Hiyo ndio game ya leo jioni. Na Newcastle wamezoea majamaa, wamekuwa wanawafunga tu. Wamekuwa wakiwafungaga tu. Wamekuwa tu wakiwafungaga tu. Na hizo odds sahi hapa hivi, wasikizaji wetu wakiangalia na wakiona. Wakijua ni aje. Wakijua mko aje. Eh. Haya, Newcastle versus Burnley. Newcastle kuna odds ya 2.30, Burnley kuna odds ya 3.20. Umesema kichwa. Newcastle kichwa. Newcastle kichwa. Yako ya pili? Tunaenda kwa Barcelona. Barcelona na kocha mpya. Barcelona na Xavi. Barcelona kichwa. Barcelona wako home. Xavi nafikiria anataka kuendelea kujiendia kwa manini. Kwa mafan. Kwa mafan. Barcelona kichwa. Alafu tunamalizia na Atletico. Barcelona naona wako na odds 1.45. Real Betis naona wako na odds 6.50. Hiyo odds yote. Hiyo odds yote. Hey. Barcelona kichwa. Barcelona kichwa. Aya, ya tatu. Atletico Madrid versus Mallorca. Atletico Madrid versus Mallorca. Atletico wako home na Madrid wamefungua ka gap kidogo kwa hiyo ligi. So they play catch up. Wana play catch up. So Atletico Madrid hapo ipo atafunga hiyo team sana. Hiyo odd ni 4.86. Ukiweka hapo tao. Kuna 4000. 4000 ni tano. Kika 10000 kuna 40000. Unaweza hata request kutoa speech mada ni madaka dini. Request serikali. Minister of Heritage. I'm a rich man. We get 10,000 wala unaweza waike 100,000. Wakule do. Wakule pole pole. Aya, mimi niko na tashwishi hapo kidogo tu. Game Barcelona versus Betis. Sio Barcelona kule ugo. Uone. Naona either draw ama Betis. Haina wasiwasi. Super Ego X2. Haina noma, wewe vile unaona ni wewe unaona. Mimi vile nishaambia watu hivyo litakuwa. Kuona na kuambia watu ni vitu mbili tofauti. Haya, si mbaya. Haya, kwa multi bet zangu. West Ham. Hiyo ni game ya early kickoff. Saa 9 leo. West Ham versus Chelsea. West Ham wako na odds ya 5. Chelsea wako na odds ya 1.72. Mimi nimewekea 1x. 1x inakuja odds ya 2.38. Mimi sioni Chelsea wakifunga West Ham. Wakishinda West Ham away. Sioni. Na form yao imeanza kudip kidogo. Imeanza kudip. Wali draw midweek. Nasema form ya Chelsea. Oh, form ya Chelsea. Form ya Chelsea imeanza kudip kidogo. Wali ona moto game ya Watford midweek. Kundua alishinda bado. Game kama tatu zimepita wamekuwa na bahatisha sana. Wamekuwa bani. Unajua kila team kwa season lazima wafikie ile point. Watakuwa. Kwa sababu ile magames zinakamtika fast na Champions League pia. Itakuwa ngori. Itakuwa ngori. Unaonaje game? Hii game.
nikiangalia tu sana hiyo 1x ama western kichwa. Hey. Aya, saa moja leo jioni Marseille versus Brest. Mhm. Gol gol. Na hii Brest hii pronounce vile nimesema ni Brest. Mhm. Brest. Mhm. Brest. Kwa hivyo watu wa kuerada. Watu wa kuerada. Mhm. Marseille kuna odds 1.50. Mhm. Brest iko na odds 5.75. Mhm. Nimeke game gol gol kwa sababu timu zote mbili zikonfirm Marseille hapo number 2 na Brest the last 5 matches wamekula kichwa zote. Mhm. So they are both teams are on form. Mm-hmm. Na both teams nimeona the last 4 matches zote zimekuwa zikienda goal goal. Mm-hmm. And over 2.5. So again goal goal. Mm-hmm. Lens versus PSG. PSG midweek walifumble kidogo wakadraw na Nice 0-0. Mm-hmm. Which si understand because PSG ile array of attacking manze. Wako na whatever ni assumption unaona kwa kidogo. Ndio Ballon d'Or tu hii wiki na alicheza hiyo game. Eh. Draw 0-0. Aje sasa. Eh, pia ni scam. Hiyo team pia ni scam. Ai! Ama tu assume walikuwa na hangover ya hizo ma celebrations ni. Hangover ya Ballon d'Or. Hiyo game nimekea 2 PSG. Hiyo game PSG najua sasa wamesirika. Eh. Wamekasirika. Hiyo game lazima wataikula. Alafu Messi anataka 2 point. Messi lazima 2 point. Hata hii kitu iko fluke. Although bado mimi nafikiria waliaramiana. I still don't think Messi deserved it. So PSG umesema wanakula hiyo mechi kichwa. Wanakula hiyo mechi kichwa. Hey. Sasa tuangalize my odds. Selector bigo. Hapa tuna nini? Yeah. Selector bigo wazo wa timu gani? Manchester. Ai. Wacha tu tunyamaze, kuna mambo hatutaongelea saa hizi. Wacha tu focus na hii shughuli tuko nayo hapa za ya kutengeza pesa. Kutengeneza pesa. We. Hizi magemu kizishikanisha. Marseille versus Brest. Bestua. We nakwambia Uncle Chims. Hapa mimi nakwambia uko set mpaka January. Yako zilikuja odds ya 4.8. Eh, ilikuwa 4.8. Yangu imekuja odds ya 6. 6.7. Ukizishikanisha zinakuja 29 odds. Hey. 10,000. Okay, katua hata usipe za mingi 100 inakuja 2,900. Hiyo tuseme kama ile kidogo kidogo umeona outer risk. Lakini kama wewe ni risk takers kama mimi na Uncle Chims, uwekelee 1,000 you get 29,000. Ukiwekelea 10,000 290,000 Kenya shillings. Hiyo ni shamba mali. Mzee. Na ushatoa speech bado Independence Day. Kutoa speech Independence Day. Mimi kama Uncle Chims, Luo ya Council of Elders. Hey. Na hapa ya kwamba. Watu watusikiza, hope mnatusikiza. Hope wametusikiza. Na mtaeka hiyo chapa hapo kwa sababu hii ni weekend ya recovery. Na ni weekend ya kwanza ya December. Ya December. Tengeneze pesa. Tengeneze pesa. Ya Independence Day. Ya Independence Day. Christmas. Na New Year. Na New Year. Pesa ipatikane. Pesa ipatikane. I hope mmeusikiza wasikilizaji kutoka first half. Second half tukiwa na icon of the day, tukaenda break kidogo, tumeingia hapa kuwatengenezea pesa time ya prediction extra time. Ndio hiyo sasa mzee. We make you extra money. Extra money. Continue the conversation. Msisahau pale kwa mtandao. At Icon Radio KE, Instagram at Icon Radio KE, Twitter at Icon Radio KE, Facebook, na pia pale YouTube at Icon Radio KE. Link and like and subscribe, comment section hapo hivi. Tupige gumzo kidogo hapo. The link iko hapo kwa hiyo bio. Link iko kwa bio. Watu warudi kwa mtandao wa kijamii tuongee pia. Hapa hivi hatuwezi kasuku mzima. Hatuwezi kasuku mzima. Lakini kwa mitandao ya kijamii tunaweza piga story anytime. Any day. Hey. Kama kuna story yako kubamba # tuambie Sports and Reggae Show pale Twitter. May the odds be forever in your favor. Ndio hiyo sasa. Icon Radio, your number one entertainment plug.